Uyo esi wakunifanya ninywe nilewe mbona simoni simoni. Baada Harmonize kupromise kuachia ngoma yake julikana kama sijalewa itakapofika saa 6 usiku na nusu, basi ameweza kuachia teaser yenyewe ya ngoma hiyo. Hiyo ikiwa imekuja baada ya kuambiwa kwa iko na stress nyingi kutokana na kuachwa na pia kwa kuwa anawafuatilizia ex zake. So sikiza kionjo cha ngoma hiyo ambayo inajulikana kama sijalewa, na pia drop your comment section below, na pia don't forget to subscribe ili news zinapotoka kama hivi unakuwa mtu wa kwanza. Sikiza kuchupa chenyewe kwa makini. Na ukiniona niko kiwanja, nipo hapa kuruka panja, mara moja moja na mutaka ganja, ito ikae kiganja.